Watu ya kitendawili wametuletea hasara mingi sana. Lakini sawa tu. We are looking at two serious international figures. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Toka nje. Raila Odinga combined with Uhuru Kenyatta globally. Sasa mambo imekwisha. They control 80% of the networks. Ala. William Ruto is a local president. Wacheni upuzi. And the members of his cabinet. Hey, y'all, come look at this. The likes of Ichungwa are only known up to Kikuyu. Nani ameandika hii kizungu? Kichwa yako inafanya kazi in reverse. Kufanya hawafanyi kazi, wanakaa kwa simu kuanzia asubuhi hata hawalali. Hata nimesikia mkisema huyu mtoto ni wa huyu na huyu mwingine ni wanawaja mabibi zao wakifanya wakilala na hawa wanasoma vitu ya hiyo internet yao. Hakuna haja ya hiyo historia yote, watoto hawa wote ni wetu. Naambia watu uwe disciplined, kama ni masaa ya kulala lala. Bora Mungu amekupatia mtoto, unachunga mtoto, ni baraka ya Mungu, anaendelea mbele. Fanya kazi ile ingine natakikani. Na hakuna mtu wako na uhakika baba huyu ni gani, sijui za singine so. Lakini maneno ya kukata kwa kitanda huko ndani na mama na wewe bado unasoma. Unasoma vitu gani? Bora mama amesema baba ni huyu, basi ni huyo, tunaendelea. Allah. Maneno inaenda mbele. That is a very bad culture. Inasema ati the government reducing. Mambo ya pombe upunguze ama uwache. Oh. Allah.